Yani kwenye maisha siku hizi unakuta labda vijana labda unakuta umepata kazi ile mwanzo unakuwa unafanya kazi kwa juhudi sana kwa sababu unaona ile kazi nzuri, lakini baadaye tuna get comfortable, unaona kwamba haujitoi asilimia yote kwenye ile kazi. Hi guys, karibuni tena kwenye channel yangu ya YouTube. Naitwa Happy Mstari. Leo nataka niongelee mambo matano niliyojifunza kutoka kwenye hiki kitabu cha Gather Together in My Name, kimeandikwa na Maya Angelou. Nadhani watu wengi tunamjua Maya Angelou, ni alikuwa mtunzi mhariri, anaandikaga poems. Alifariki nadhani 2014, alikuwa ni Marekani na aliandikaga vitabu vingi pamoja na poems pamoja na vitabu vya upishi. Kwa hiyo kwenye biografia yake hichi ndio kitabu cha pili. Kwa hiyo kwenye maisha yake alivunja maisha yake kwenye aliyovunja kwenye vitabu 6. Kwa hiyo hichi ndio kitabu cha pili. Cha kwanza kinaitwa I Know Why the Caged Bird Sing. Afu hichi ndio cha pili, Gather Together in My Name. Hata kama hujawahi kukisoma hicho cha kwanza, hichi pia unaweza kukisoma, kwa sababu mimi nikisomaga kwanza hichi ndio nikaja nikatafuta vitabu vyake vingine vyote kwenye biografia yake na nikasoma. Kwa hiyo hii inaelezea tu maisha yake. Hichi ni kitabu kizuri sana. Kwanza beta nilikuwa sijui Maya Angelou mpaka alipofariki, afu ndo nikaona hichi kitabu nikasema kwa sababu kila mtu anamuongelea, kwa nini na mimi nisisome. Na nilipokisoma yani kilinispire sana, na nadhani mara kama sio ya tatu ya nne nakisoma hichi kitabu. Huwa nasomaga hichi kitabu nadhani labda mara moja kati ya mwaka au mara moja kwenye miaka miwili. Kwa hiyo ni kitabu tu ambacho napenda kuwa nacho nyumbani. Nikijisikia tu kwamba nahitaji kumsoma Maya Angelou, hichi ndio kitabu cha kwanza ambacho huwa nakisoma. Kwa hiyo leo nataka tuongelee mambo matano ambayo nimejifunza kutoka kwenye hichi kitabu cha Gather Together in My Name. Karibuni. Jambo la kwanza ambacho hichi kitabu kinatufunza ni kwamba kwa mfano kama haujui kitu na ukipewa nafasi ya kufanya, useme ndio alafu utafute namna ya kufanya. Anasema kwamba if you don't know how to do something, say yes and then learn how to do it. Kwa kama hujui kufanya kitu na umepewa nafasi, sema ndio alafu utafute jinsi uende ukajifunze jinsi ya kufanya. Kwa mfano alikuwa anatafuta kazi, akapewa kazi ya upishi. Kwa akaambiwa akamuulizwa kama unajua kupika hicho chakula kilikuwa kinaitwa Creole sijui. Alikuwa hajui, lakini akasema ndio. Hiyo siku akaenda akatafuta mtu ambaye akamfundisha jinsi ya kupika na akaja akapata hiyo kazi. Kwa hiyo kwenye maisha natufundisha tu kwamba kama hujui kitu usiogope, unaweza ukasema ndio alafu uende ukajifunza jinsi ya kufanya, kwa sababu kuna vitu vingi sana tutakuwa labda tunapoa nafasi hiyo, lakini tunaweza tukawa tuna hofu kwamba mama mimi sijui nini. Lakini hichi kitabu zaidi kinatufundisha kwamba kama hujui kufanya kitu usema ndio alafu uende ukajifunze jinsi ya kufanya. Jambo la pili ambacho hicho kitabu kinatufunza ni kwamba kitu chochote ambacho tunafanya tukifanya vizuri, Maya Angelou anasema anything worth doing is worth doing well. Kwa kama unapoa kitu, tujitahidi kadri ya uwezo wetu, tutoe moyo wetu 100% kwenye kufanya kile kitu. Sio kwamba unapoa kitu ukifanya vizuri hautaka uendelee kwenye maisha. Kwa kitu chochote ambacho unakifanya, ujaribu kadri ya uwezo wako utoa 100%. Kwa kitu chochote unachokifanya, ukifanya vizuri kadri ya uwezo wako. Jambo la tatu ambacho hichi kitabu kinatufundisha ni kama kwenye kutafuta kazi. Maya Angelou anaandika alikuwa anapoa ushauri nadhani na mama yake, akawa anaambia kwamba take anything that looks like something, you can always quit or there's a chance you won't rise up to the challenge and be fired, but the only thing to remember is you are looking for a job when you found it. Yani hichi kitabu zaidi kinaongelea tu maisha yake alipokuwa anatafuta kazi, mara nyingine anapata, mara nyingine hapati kazi nzuri. Kwa hiyo mamake akanampa moyo, akanamwambia kwamba chukua tu kitu chochote ambacho kinakuja. Kwa mfano unaweza ukakichukua alafu labda usiweze kukifanya labda, alafu wakakufukuza. Lakini ukumbuke kwamba ulikuwa unatafuta kazi ulipopata hiyo kazi. Kwa chukua tu kitu chochote ambacho kinafanana kama kitu ambacho unaweza kufanya, kuliko ukae. Kwa mfano hata sasa hivi labda unakuta vijana ambao tunatafuta kazi au nini, labda tunakuwa tunachagua sana kazi. Lakini hichi kitabu zaidi kinatuambia kwamba tuchukue tu kitu chochote ambacho kinakuja,
yani uweze kujua kwamba hichi ndio kitakuwa ngazi yako kwenda ile sema ambayo unataka. Kwa sababu saa zingine unakuta basi tunatafuta kazi na tunajua kabisa kazi tunayopenda labda ni hii, lakini unakuta hatuwezi kuipata kabisa hiyo kazi. Labda kuna njia ambayo lazima tuipite ili tuweze kuipata hiyo kazi ambayo tunaitamani. Kwa hiyo tuchukue tu kitu chochote ambacho kinakuja. Kwa mfano hata kama ni kigumu au tukifukuzwa, angalau ujue kwamba ulikuwa unajaribu kutafuta kitu wakati huo unatafuta ile kazi unayopata. Jambo la nne ambao hichi kitabu kinatufunza ni kwamba support ya mama yake Maya Angelou aliyokuwa anampa Maya Angelou wakati anatafuta kazi. Mama yake Maya Angelou alikuwa anampa support sana. Na ukumbuke hata tulichojifunza kwamba kitu chote unachokifanya ukifanya vizuri. Lakini mama yake Maya Angelou bado alikuwa anamsupport, akanamwambia, "Remember, if you decide to go to the army, I'll support you. If you decide to be, all I can say is be the best. Don't be a funky chippy. Go with class." Yani mama yake alikuwa anampa support asilimia mia, akanamwambia kwamba kitu chochote unachokifanya nitakuwa na kusupport. Kwa hiyo inatufundisha kwamba tu tuna support labda kama ni watoto au nini, kitu chochote anachotaka kukifanya tu tuna support, lakini hapo hapo tunaambia kwamba lazima wakifanye kwa asilimia mia. Kama umeamua kufanya kitu hichi ndio ukifanya, lakini unajitoa moyo wako wote ili kiwe kitu kizuri. Jambo la tano ambacho hiki kitabu cha Gather Together in My Name kinatufundisha ni kwamba mamake Maya Angelou alikuwa anatufundisha kwamba kama unataka kufanya kitu kifanye mpaka mwisho. Yaani ukiwa unataka kufanya kitu kifanye to kadiri ya uwezo wako ili ujue kama hicho kitu ni kizuri au kibaya. Maya Angelou anaandika, "She believed in sticking to an idea until it was definitely proven bad or good." Kwa mamake Maya Angelou alikuwa anamfundisha kwamba kwa mfano unataka kufanya kitu, kanacho kifanye kadri ya uwezo wako mpaka ujue kabisa hichi kitu kilikuwa kizuri au kibaya. Kwa hiyo tujifunze kwamba tusifanye vitu nusu nusu, kiasi kwamba labda unataka kuanzisha hichi haukae ule muda wote ili ujue kwamba hichi kinafaa wakifanye. Kwa hiyo kama tunataka kufanya kitu tukifanye tujue mpaka mwisho wake ulivyo, kama na ukishajua huu labda hakijafanikiwa unaanza kingine. Kwa hiyo tusio tunafanya vitu nusu nusu. Kwa hiyo zaidi hichi kitabu kinaelezea toa maisha yake ya Maya Angelou akiwa bado mama, akiwa na mtoto mdogo anajaribu kutafuta hela ili waweze kuishi yeye na mtoto wake. Ndio kuna siku nyingine kuna vitu alikuwa inabidi afanye na hata vilikuwa anavunja sheria, lakini tu inaelezea hichi kitabu zaidi kinaelezea tu haya maisha yake Maya Angelou akiwa bado mama mdogo, makosa aliyofanya, anaingia labda kwenye mahusiano mabaya mpaka anavunja sheria. Kwa hiyo ni kitabu tu zaidi ambacho kinaelezea hii safari yake Maya Angelou akiwa bado mama mdogo. Nadhani kwa ujumla hichi kitabu ni kitabu ambacho kinatufundisha tu kwamba kwenye nafasi yoyote unayopewa uichukue kwa mikono miwili na utoe moyo wako wote kwenye kufanya kile ambacho umepewa. Yaani tusio tunaotoa moyo wetu nusu nusu, unafanya vitu ambavyo sio. Ndo maana nakipenda hichi kitabu kwa sababu saa zingine kwenye maisha unaweza labda unafanya kazi au nini mpaka ukaanza kuwaza kwamba labda anaojitolei, labda unaanza kuona kwamba labda anidhamini au nini, lakini hichi kitabu bado kinarudi na kinasema kwamba kwenye sehemu yote ya maisha ukipewa nafasi yote ujitoe asilimia mia. Ndio unaweza kuona labda unaona kabisa labda haudhaminiwi, lakini uko unajitoa asilimia mia, kuna opportunities tu zingine ambazo zitakuja na wewe utazipata kwa sababu ulikuwa ni labda mfanyakazi bora au ni mpo. Ni kitabu tu zaidi ambacho kinatuambia kwamba tuwe tunatoa asilimia mia na pia tusiogope ku take risks, kwa sababu usitake tu kukaa sehemu moja tu unafanya tu hivi hivi. Kama unaona kabisa labda hii sehemu haikufurahishi au nini, uangalie sehemu nyingine, na ukipata hizo nafasi zingine utoe moyo wako wote kwenye kufanya ile kazi ambayo umepewa. Hichi kitabu kinatufundisha kwamba lazima tuwe the best. Yaani kitu chochote unachokifanya lazima tuwe the best kwenye kile ambacho tunakifanya. Kwa mfano Maya Angelou kwenye hichi pia kitabu kuna wakati alikuwa anafanya dance, alikuwa anacheza. Yaani alikuwa anacheza mpaka magoti yanauma, lakini bado alikuwa halalamiki. Kwa hiyo ni kitabu tu zaidi ambacho sazine kwenye maisha tunakaa tuna get comfortable. Yaani tunakaa tu tuna get comfortable, tunaona kwamba haya ndo maisha, lakini unakuta labda hatujitoe moyo wote kwenye kufanya kile ambacho
ambacho tunatakiwa kukifanya. Ndio maana hata hichi kitabu bado nakisomaga kila baada ya mwaka umekamilika, kwa sababu kinanikumbusha tu kwamba kwenye jambo lolote lile ambalo unalifanya lazima ujitoe 100%, na ukijitoa 100% lazima utakuja kubarikiwa au utapata nafasi nzuri zaidi. Yaani Mayanja anasema vitu vyote alivyokuwa anafanya, na hata ndio unaona mamake alikuwa anamkumbusha vitu vyote unavyofanya lazima ujitoe 100%. Yaani kwenye maisha siku hizi unakuta baba vijana labda unakuta umepata kazi ile mwanzo unakuwa unafanya kazi kwa juhudi sana kwa sababu unaona yeye kazi nzuri, lakini baadaye tuna get comfortable, unaona kwamba haujitoi 100% kwenye ile kazi. Lakini hichi kitabu ni muhimu sana sababu kinatufundisha kwamba kwenye nafasi yoyote unayopewa lazima uwe unatoa 100%, be the best, na utakuja kupata nafasi kubwa zaidi. Haya ndio yote kwa leo, haya ndio niliojifunza kwenye hichi kitabu cha Gather Together in My Name ambacho kimeandikwa na Maya Angelou. Nadhani hichi ndio kitabu ambacho kinanifanya nipende zaidi waandishi wanawake, kwa sababu kama mwanamke ukisoma vitabu ambavyo vimeandikwa na wanawake unaweza una relate zaidi na hizi stories zao. Je, umeshawahi kusoma hichi kitabu cha Gather Together in My Name? Na kama umeshawahi kusoma unajifunza nini? Kama umependa hii video tafadhali like, kama bado hujasubscribe kwenye channel yangu tafadhali subscribe. Asanteni kwa leo na kwaherini.